to health matters, the National Traditional Health Practitioners Association has signed a Memorandum of Understanding with the University of Nairobi to conduct clinical tests on herbal medicines. The move aims to regulate the medicines and herbalists, bringing recognition to herbal medicine as a legitimate form of disease relief. Tunaanzia kila kabila la Kenya lilikuwa linatumiaji madawa ya yetu kabla hata ya hospitali za kizungu kuingia katika Afrika, walikuwa wanapona namna gani. Dawa yetu hayana side effect, ni nutrition. Madawa yetu ni nutrition, ni sawa na vile unakula matunda, vile unakula nyanya, vile unakula chinsaga, vile unakula mboga ya greens yoyote. Lakini hakuna side effect kwa miti yetu. Ndiyo sababu kila dawa tunataka tuifanyie utafiti, tujue hii ya sehemu hii inakuaje na hii ya sehemu hii inakuaje. Sasa hivi University of Nairobi wamepea sisi sehemu ya kufanyia research ya upandaji wa miti pale Kabete.